Mrakibu mwandamizi wa magereza Shedra Mkeni wa kitengo cha kilimo, mifugo na uvuvi makao makuu ya jeshi la magereza amewaagiza wataalamu wa mifugo wa jeshi kufanya kazi kwa weledi huku uzalishaji wao ukiwa si chini ya 80%. SSP Mkeni ametoa kauli hiyo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2022 makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msato jijini Dodoma wakati akifunga mafunzo ya uhimilishaji mifugo kwa wataalamu hao kwa niaba ya mkuu wa jeshi. Kufanya kazi kwa weledi. Kuacha kuwa na sababu na visingizio ambavyo havina tija, havina msingi. Kwenye kazi yetu mtu anakuambia hakuna fedha ya kuendeshea shughuli za hiyo. Namba tatu, haya ni maelekezo. Tumewaandaa kuhuisha kile ulichokuwa nacho. Nenda kule, una majike, ng'ombe wangapi, mitamba wangapi, unatakiwa kuwahudumia. Katika majike yale, katika idadi ile ya majike, makoo pamoja na mitamba, tunataka 80% ya ndama azaliwe. Haiwezekani kwa? Tupate 80% ya ndama kwenye idadi ya majike hayo. Hayo ni maelekezo. Kwa hiyo ukikaa kule na ng'ombe wako huko kwenye shamba lako na majike mangapi na mitamba mingapi, ujue kabisa kwamba hapa natakiwa nitoe ndama wangapi, si chini ya 80%. Aidha, SSP Mkeni amewataka wataalamu hao kutumia ujuzi walioupata kuwafundisha wafungwa ili waweze kubadilika tabia zao. Vile vile katika kazi zetu hizi tunawahusisha watu wetu wa msingi ambao ni wanafunzi. Siku hizi wanaitwa wanafunzi, wafungwa. Tujitahidi. Mimi niliwahi kukaa na mwanafunzi mmoja kwenye shamba moja miaka mitatu. Yule bwana alitoka anajua kupima mimba pidi fanya. Yule bwana alitoka anajua kutibu ng'ombe, piga sindano bila tatizo lolote. Kutibu ng'ombe alijua na ni wakuwa. Na alisema mimi nikienda huko nakwenda kula hela za raia. Sasa kufanya kazi vizuri tu. Wakisha kuona kwamba kile anachokitarajia kwa mnyama wake kimefanikiwa. Kwa hiyo tukawafundishe, tukawaonyeshe. Tunapofanya kazi nao, tusimamie, tuwaelekeze. Etelisi wakitoka basi wana kitu. Vile vile ukiona tumefanya vizuri, naye akitoka pale anatoka na dhana kwamba kumbe hii kitu inawezekana na mimi nikafanye kule, hata kwa kutumia wataalamu, lakini abadilishe mazingira ya maisha yake. Nafikiri hiyo ndio dhana ya kwetu, kuwa na wale jamaa kwenye shughuli zetu ili wakitoka wabadilike. SSP Mkeni amehitimisha kwa kuambia wataalamu au kuwa ni matarajio ya mkuu wa jeshi uzalishaji wa mifugo utakuwa na matokeo chanya. Ni mategemeo ya mkuu wa jeshi kuona kwamba baada ya muda mashamba yetu yatakaa vizuri. Yaani hili tuondoke nalo kwamba tukabadilishe kule tulikotoka kwa nguvu zote. Masuala ya visingizio ya mkuu wa kituo, sijui meneja wa shamba, sio kisingizio sana. Naye kwa upande wake mrakibu mwandamizi wa magereza Joyce Mkufia amewataka wataalamu wao kufanya kazi kwa kujituma, huku mkaguzi msaidizi wa magereza Maimbo kwa niaba ya washiriki wote akisema kuwa somo la umilishaji walilolipata watalitumia kama nyenzo mojawapo ya kurekebisha tabia za wafungwa.
Kwa ni matumaini yetu kwamba huko mtakapoenda mtaenda kusimamia taaluma zenu hizo na maelekezo mliyopata katika semina hii, zile changamoto ambazo mmezieleza kwenye kwa maandishi tumezipokea na tutaziandikia, na ni matumaini yetu kwamba mkuu wa jeshi mwenyewe atazifanyia kazi, kwa sababu na mwenyewe hilo swala lilishamkera sana na hizo briks zetu zilizoko huko. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale mapungufu ambayo yalikuwa yameonekana yatafanyiwa kazi. Nina imani kwamba kwa haya tuliyoyapata, wengine ni wazoefu tulikuwa tumeongeza, kuna wengine ambao walikuwa hana wameongezea kidogo au wamejifunza kitu. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awatangulie, awape nguvu. Na imani kwa safari nyingine tena tunaweza tukapata tena mafunzo kama haya, tukaendelea kuvuna kilicho bora zaidi. Kwa kupitia utaalamu tuliopata, tunaweza tukawafundisha wale wateja wote tuliokuwa nao, kwa maana ya wafungwa, kuwafundisha hili somo la uhamilishaji, kwa sababu ni somo la vitendo, si la somo la kwenda kukaa darasani. Kwa hiyo na imani kwa muda tutakokuwa tumekaa nao, basi watakapokuwa wameadapt vizuri kule wanapokwenda, wanaweza kwenda kayafanya na kurekebisha au kuimprove maisha yao ya kawaida. Mafunzo ya uhimilishaji kwa wataalamu wa mifugo wa jeshi la magereza ni muendelezo wa mkakati wa kamishna jenerali wa magereza mzee Ramadhani Nyamka kuhakikisha wataalamu wa jeshi la magereza katika nyanja mbalimbali wanapata maarifa ya kutosha ili kukidhi mabadiliko ya kasi ya sayansi na teknolojia yanayoendelea kushuhudiwa duniani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Biarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini. Hakuna kitu kigumu unakishika hivi kama shingo ya kuku. Kama la kuku. Hiyo ndio service. Kwa hiyo tunaiona umeikuta hapa mwanzo kabisa. Kwa hiyo ukikuta hapo mwanzo ndio tulisema jana kwamba position inakupa uwezekano kwamba hiyo huyo ng'ombe hana mimi.